ye dina tu asira na ole wa kiro dikiriyai omba omba pole pole omba na ukiomba uta uta basi hapa ni namna gani wenzangu? Kwa hivyo mkirudi kwa mabarabara, yeye umetuambia tuombe tutapewa. Pastor nani utatuambia namna gani? Ninaachilia mwamko. Tanganga tumepokea. Sasa aturu utatuambia nini kuhusu election? Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu wengi watafunja radio zao, wengine watafunja television. They will not believe. They will not believe. They will not believe. Atuli umekuwa mbaya. Ati watu hataamini. Saa hizo nani unapigia debe? Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Sivyo? Sasa mibaki siku 64 peke yake. Siku 64 wale watu wa Kenya kwisha watakwenda kiwanjani. Na sisi vilevile tutakuwa kiwanjani. Watasema yao, tutasema yetu. Takuwa ni nani ambaye atasikizwa na Wakenya? Ukweli wa mambo, wale wamezoea mambo ya propaganda hawajui kusema ukweli. Kama maneno 100 moja nitakuwa kweli, lakini yote ni propaganda tu. Ati umesema voice of people ndio wataongea. Na wewe William Ruto unasema tutengeneze nini? Anza kuidentify mahali tutaweka housing program ambayo tutaanza immediately after August. Ndio hawa vijana ambao wanaangaika tuwapangie ajira beginning this year. Nyinyi mnanielewa? Mimi najua mnashangaa kama hii maneno ni ya ukweli ama ni maneno tunaongea. Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie mimi nimekuwa sawa. Tumetengeneza. Na wewe wajakoa unasema ati tangu tunadanganyagwa nini? Ni wale wale tu, manyani wale wale. Mara watakuwa Azimio, mara sijui watakuwa Ford nini. Oka, na wajaba jaba F7 dia. Death penalty on corruption. Maanake ikiwa China wanakuja hapa kuchukua kazi yetu, lakini kwao ukiiba unanyongwa. Hii bangi ni kitu mzuri sana, maanake iko pia na ile kitu inaitwa silk. Tutatengeneza kamba. Wajo koyo ni twaigua ni twathie twaimatua manyu ciatigara thiku mumenyane hamukaigirira ndama ya